Hallelujah. Hallelujah. I want to share with you just a little bit. Nataka nishikishike kidogo. And I'm going to take about 5 or 10 minutes to do that. Nitachukua dakika 5 au 10 kufanya hivyo. I told Dr. Bishop Charles that I want to sometime in this share a little bit about what all is behind this Bible school. Nilimwambia Askofu Jangalasoni kwamba ninataka nieleze kwamba hiki chuo cha Biblia kinajumuisha nini au kwa nini hiki chuo cha Biblia kipo. And I believe that this is the right time to do that. Na naamini kwamba huu ni wakati sasa wa kufanya hivyo. So that it helps you to value. Ili ikusaidie wewe kuweza kuthamini what you are getting as a Bible school student. Kama kile unachokipata kama mwanafunzi wa chuo. There is a lot behind what we do every time we come together for 2 weeks and learn the word. Yeah, kuna mambo mengi sana yanajumuishwa tunapokuja pamoja kwa wiki mbili kukutana. And this was something that the Lord put in both Dr. Bishop and my heart. Hiki ni kitu ambacho Mungu ameweka kwetu sote kwa Daktari Jangalasoni na mimi mwenyewe. About laying a very strong foundation of teaching. Kuweka mafundisho ambayo ni ya msingi katika mioyo ya watu. That can be used for this ministry. Ambayo itatumika katika huduma hii. And for all of the churches and friends and ministries that are associated with it. Na kwa makanisa yote ambayo yanajumuika na kanisa la Orphan na marafiki wa Orphan. Without teaching, you cannot grow. Pasipo mafundisho hauwezi kukua. Preaching can inspire and inspire and inspire, and that's important. Mahubiri yanasisimua, yanasisimua, na ni muhimu. But you'll never really grow and develop as a Christian if you don't know the Word of God. Lakini hauwezi kukua na kuwa imara kama Mkristo kama hujui neno la Mungu. And you don't have a good foundation of teaching. Na hutaweza kuwa na mafundisho ya msingi. And so that's why we're doing that. Na ndio maana tunafanya hivyo. I love to preach. Napenda kuhubiri. And the fire that's with it. Na kutoka na moto kabisa. But I also understand how important it is just to take the time and to teach. Lakini najua pia jinsi ilivyo muhimu kuchukua muda na kufundisha. And that's where the real disciple of Jesus develops. Na hapo ndipo wanafunzi wa Yesu wanapopatikana. But with this, lakini pamoja na hilo, it's not just us standing up here for 3 hours every night. There are thousands of hours involved. With what every student gets. There are thousands of hours of study. Kuna maelfu ya masaa ya kusoma. In my life, I started when I was 17. Mimi katika maisha yangu nilianza kusoma nikiwa na miaka 17. So that's over 40 years of studying the word. Ni zaidi ya miaka 40 ya kusoma Biblia. Faithfully studying. Kusoma Biblia kwa uaminifu. I regularly study and read the word. Na mara kwa mara nasoma na kujifunza neno. And so that's behind it, and your bishop is the same. Na pia askofu wako ndio hivyo hivyo, kwa hiyo ndio mambo ambayo yanahusika tunafanya, tunatumia muda mwingi kusoma na kujiandaa kwa ajili ya Bible school, ya shule hii ya Biblia. There are a lot of finances. Pia kuna fedha nyingi ambayo inahusika. That are involved. Fedha nyingi inahusika. Thousands of euros. Maelfu ya euro. Every time we come, kila wakati tuwakuja, it's between 2,000 and 3,000 euros just on the expense part. Ni kama euro 2,000. And so I want you to understand that there are other people that are also involved in that. Nataka pia uelewe kwamba kuna watu wengine ambao wanatoa hela kwa ajili ya kusaidia mimi kuwepo hapa. You know why that is? Unajua hiyo ni kwa nini? Because Bishop is able to give the vision, and I'm able to give the vision, and the people that are behind that believe in the vision here. Kwa hiyo askofu aliweza kutoa maono nikaelewa, na mimi nikachukua ile maono nikapeka kwa watu wengine, na wale watu wengine wakaelewa ile maono, ndio maana wanaweza wakatoa hela kusaidia sisi tuweze kuwa hapa. In order to get here, ili mimi niweze kuwa hapa, it takes 2.5 hours to drive from one city to another for me.
inahitajika ni safiri kwa zaidi ya masaa mawili na nusu kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Then I park my car, you must pay for that. Na anapaki gari lake natakuwa ulipie. Then you have the plane ticket. Inatakuwa ulipie tiketi ya ndege. Then you have the hotel. Inatakuwa ulipie hoteli. And it's important that we are able to stay in a clean place and also eat that kind of food. Na pia ni vizuri nikae sehemu ambapo ni nzuri na pia kula chakula ambacho ni kizuri. And that's something that your bishop told me that I must do. Na hicho ndicho ambacho askofu wenu aliniambia natakuwa nifanye hivyo. Because our bodies are not the same as what you're used to. Na pia kwa sababu miili yetu haiko sawa na jinsi ambavyo tumezoea. And I'm thankful. Na pia ninamshukuru Mungu. And it's not that I need American food, you know that. Na sio kama nahitaji chakula cha Kimarekani, unajua hilo. Because in the crusades I've eaten the goat with everybody else. I have no problem with any of that. Nilipokuwa nafanya mikutano nilikuwa nakula na kila mtu. Pamoja tukula pamoja, sina tatizo na hilo. But you understand. Lakini unaelewa. And I have alone back in Germany 3 people that have taken off of their work. Na nina deni kule kule Ujerumani kuna watu watatu ambao wameacha kazi zao. 3 people that have taken 3 weeks of their private vacation time. Kuna watu watatu ambao wametumia wiki zao tatu za mapumziko. Just so I can be here. Ili mimi niweze kuwa hapa. They are filling the gaps for me. Sasa wao inabidi wachukue nafasi ambayo mimi nitakuwa niwepo. Because we have a ministry at home as well that has to go forward. Kwa sababu tuna huduma kule nyumbani ambayo inatakiwa iendelee. And our ministry has to grow a little bit more. Na huduma yetu itakuwa ikue zaidi kidogo. When you get people saved in Germany, it's a whole different deal. Kusababisha mtu aokoke kule Marekani ni kitu kingine kabisa, nani Ujerumani ni kitu kingine kabisa samani. If you've got a church of 50 people in Germany, it's like having a church of 5,000 here in Africa. Ukiwa na kanisa la watu 50 kule Ujerumani ni sawa na kuwa na kanisa la watu 5,000 hapa Afrika. It's tough ground. Ni eneo gumu sana. But thank God the water of the rain of God is moving and people are getting saved and we're glad for that. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya mvua na maji ya Mungu yanapita na watu wanaokoka. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. But only 3% of the population in Germany is actually born again. Kwa asilimia 3 tu ya watu kule Ujerumani ndio wameokoka. Asilimia 3. So it's big time pioneering there. Kwa hiyo pale inahitajika kujitolea kwa hali ya juu sana. And then na pia, when I go back, nikirudi, I must quarantine for 5 days. Lazima pia niweke karantini. Karantini ni nini kwa Kiswahili? So by the time I get back, 3 weeks of our time back in Germany is spent here. Kwa hiyo akifika kule anatakuwa tena azuiliwe kizuizini kwa siku 5 na pia ametumia wiki 3 hapa. And I want you to understand what's behind this. Nataka uelewe uzito wa hili kwamba anatumia wiki 2 Afrika, anatumia wiki 1 akifika kwao ya kuzuiliwa kutokuingia karantini wiki 1, kwa hiyo ametumia wiki 3. Kwa hiyo lazima sisi tuone umuhimu na uzito wa yeye kuwepo hapa. And my wife has a lot of extra responsibilities also. Lakini pia mke wake kule nyumbani ana majukumu mengi ya kufanya. But she's behind this 100% and believes God this is what we're to do. Lakini pia anamwamini Mungu kwamba hiki ni kitu ambacho Mungu ametaka tukifanye. And then you have different expenses when we're here. Lakini pia tuna matumizi mengine tutapokuwa hapa. And our ministry does bless in that way. Na pia huduma yetu inafanya kitu kwa hilo pia. Not with great large amounts. Sio kwa pesa nyingi. And there's a reason for that. Na pia kuna sababu kwa ajili ya hilo. Because sometimes, sababu wakati mwingine, when churches here or ministries here draw all of their money from the outside, kwa sababu wakati mwingine kama makanisa ya hapa yakitoa hela yao yote kule nje, the people never there learn to believe God for themselves. It is your responsibility to believe God for the money for this ministry. And then you want to bless also those ministries that come in. Because that's your seed that you can grow and go forward. You understand? Unaelewa. And then when I get back to the hotel, nikirudi kule hotelini, remember Rudolph?
Kumbuka Rudolf. Well, he came here with me. Alikuja hapa na mimi. For the purpose of training somebody. Kwa ajili ya kumfundisha mtu. To run the camera and do all of the technical things. Ili aweze kufanya kazi ya kamera na kufanya ile mambo yanayohusika mambo ya kitaalamu. And we paid for him to do that. Na tulimlipa afanye hivyo. But you understand those people are not here right now. Lakini hao watu ambao tuwafundisha kwa ajili ya kuchukua hawapo hapo sasa hivi. So now we have to start over. Inabidi tuanze tena. Did we stop? Je, tumesimama? No, praise God for Bishop Charles's son, and we're so thankful for that. Asante Mungu kwa ajili ya Askofu Jangalasoni kwa ajili ya mtoto wake ambaye anafanya hivyo sasa hivi. And then we have Pastor John. Tuna mchungaji John. Which also has a ministry. Ana huduma pia. And he could be working on that. Anaweza akafanya kitu kule kwenye huduma yake. But he also believes in what we're doing. Na anaamini kwa kile ambacho tunachokifanya. And we want to make sure that we get good translation. Na tuhakikisha tupata mtu anaweza kutafsiri vizuri. And he's doing an excellent job. Our other translator did an excellent job. Anafanya kazi nzuri na hata yule mtafsiri mwingine alifanya kazi nzuri. But we also want to make sure that they are blessed. Na pia tunataka kuamini kwamba pia hakikisha wamebarikiwa pia. So think about that. Nataka ufikirie kuhusu hilo. Nothing is free. Hakuna kitu ambacho ni cha bure. And we've made the Bible school where people don't have to pay for it. Na tumetengeneza shule ya Biblia ambayo watu hawalipi pesa. But it's not free, I promise you. Lakini sio bure nataka nikuhakikishie. Because there's a lot of money and a lot of time involved in it. Kuna pesa nyingi ambayo inahusika, kuna muda mwingi unatumika. And we want to value that. Na tunataka tuheshimu hilo. And we want to value all the people involved. Na tunataka pia tuwathamini wale watu wote wanaohusika katika hilo. Hallelujah. Hallelujah. So I wanted to take the time to share that with you. Nimetaka nichukue muda kushirikiana na wewe hilo. So that you understand. Ili uelewe. That ministry. Kwamba huduma. Is not just standing up here for 2 hours. Sio kusimama hapa tu kwa masaa mawili. Your bishop. Mchungaji wenu. He was doing marriage counseling the other night right before he got up to the platform. Alikuwa anafanya ushauri wa kindoa kabla hajaja hapa kwenye madhabahu. His desk up there is full of Bibles. Na pale ana Biblia nyingi sana kwenye meza yake. And books, and he's been digging. Na vitabu na amekuwa akisoma. So there's much behind this. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanahusika. There's nothing free. Hakuna kitu cha bure. It costs time, it costs people, it costs money. Inagharimu pesa, inagharimu watu, inagharimu kila kitu. When I was in Bible school, nilipokuwa kule kwenye shule ya Biblia, you know what the leader said? Unajua kiongozi alisema nini? He said, you want to know how to spell ministry? Aliniambia unataka kujua jinsi ya kuanzisha huduma. W-O-R-K. W-R-K. Work. Work. Yeah. Kufanya kazi. Ministry is work. Kufanya huduma ni kazi. But we love to do what we're doing. Lakini tunapenda kufanya kile ambacho tunakifanya. And I promise you, we work very hard. Nataka kuhakikishia tunafanya kazi kwa bidii. Very hard. Kwa bidii. And my time at the hotel is not sitting on the beach and drinking drinks. Na mimi muda wangu kule hotelini sio kukaa tu beach na kunywa vinywaji. Every day. Kila siku. I go home. Naenda nyumbani. Relax for an hour. Call my wife. Nampigia simu mke wangu. Go to bed. Nalala. Get up early. Naamka mapema. Go to breakfast. Nakunywa breakfast. Jump in the pool one time. Naruka kwenye kuogelea. And then starts the rest of the day of study. Ninaanza kusoma. To prepare. Kujiandaa. That every message can be fresh. Ili kila ujumbe upate kuwa That's every day. Kila siku. Work. Kufanya kazi. W-O-R-K. W-O-R-K. And we give praise to God that we can do that. So I want you to understand what's behind that. And I think it fits very appropriate with what your bishop just taught. Rudolph, he uploads all of the messages. He works on all of the messages every single day. Rudolf anafanya kazi kubwa kuweza kuhakikisha zile jumbe anaziweka kwenye computer. And he's still working a full-time job almost. Na pia anafanya kazi ya moja kwa moja pia. And he does the same in the church. Na anafanya hivyo kanisani. And I have other people that are very involved there as well. Na pia kuna watu wengine ambao wanahusika. And I'm thankful for every one of them. Na namshukuru Mungu kwa kila mmoja wetu. Just so you can come and get the messages. Ili kwamba wewe uje upate ujumbe. And we can get all of this out. Ili tuweze kutoa ujumbe zifike na watu wengine. Are you thankful for that? Je, unamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo? How many of you say thanks? Wangapi wanasema asante? Hallelujah. Hallelujah.
So you tell the people in Germany and all the people involved in this, Pastor, thank you, thank you, thank you. Hebu waambie watu kule Ujerumani wanahusika, mchungaji Joni, pamoja na askofu, hebu semeni asante, asante sana kwa sauti. Thank you, thank you, thank you. Now we're going to do it no matter what, because this is what God told us to do. Tutafanya ijalishi itakuwaje kwa sababu Mungu ametuambia tufanye. So we're not doing that for your thanks. Atufanye kwa ajili ya kusema asante kwenu. But when you honor God, lakini ukimheshimu Mungu, there's a blessing on that. Kuna baraka katika hilo. Amen. Amen. All right, so sasa, you can change the file. Unaweza kubadilisha sasa.